نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ما يهده الله فهو المهتد وما يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. وتكفوا wazalendo wa Hekomor wanama wanzani wangu wazee wangu na wadada wangu watukufu mdzeraba kasimu banga yabo mdzeza wangu mtukufu na nwa sayanga ni meyoni mfanye haraka haraka mpartage video yenu real jozi ambapo polemiki tio ilo yesayare ngwani bandu ya rwanzo atre problem ehe haizo sha ngani kadimuni mwambieni assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kwezi watukufu alhamdulillah Hermino Mnyezi Mungu wajalia usiku leo unu mahawasa ya rahundai bahtinu rafete vadzima hamadu akauma siwani usiku juzi alafu rafete efete de l'independance urjoka na mori fete fete za saya insha Allah hotu kufua hanyu wesemono ye titer bukondo ne tria yabo na kahuitria sababu wanadamu wengi walibara gugu gugu na gugu yanu ufanyaje manlewa ambaje abdala akahure kadre kadana kadana mwanzoni mwa beni nongo wanama watukufu miuza mbaba naduka ya Mnyezi Mungu haritawa haritawa si umma wa mtume sallallahu alaihi wasallama harambuka nena babu hetengwe huharumani lijoka nusubuti wa udwambo kana zenongozi nunjema na hambu kana zenongozi nzombi abungwe habene ni waltaku minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf yabatka utanabi hasababu ya hezan ngoizo ikababu hawan rasubuto wambiwa na nyauka na banu hende nai haurende nai haungwe do nai yo khairi wa tukuf yo khairi wa tukuf amgwe tikawrenge fursa inu haraka haraka hu tukufu wa hanguna nyi hema haba ya hangu nanyi njeni mwambie nukana mimi emirongozi ya mwanama zuki wangu Abdallah Abdu Hasani ikawe kiukweli mwumwe hantu kane fundi wangu wa njini mleo kana banu fundi ya soma shizungu enda ya kanti wanroda kanti haruma bawa sumeshi wani mruka dhana katha no tide hedi yosulimani hai ni mwanadamu banu hatar jerka ziwa uta ya ula wakabrini mbuto soma bahi mimi nuji hantu kai hawallahi nga ni mlaboni na Mnyezi Mungu wanwa ili luansababisha na hafiliha ni zenongoza kumorizimu wanwa ili luansababisha pasiko luatungesa na njia harumanongoza siyasa za kumor wahadani sambi wakati nona na minae wa mjani mwana ya mafardi fardi Yusufu mjini bangwa kuni na bangu ya tengwe raka mbabahanu raka uhadisi rajara habahati ya mru ya jari tanganya renda buraka umwishila ya ritaha ukayana mche ntine shume partiyo ema nana kawimilienri da wakati onokana ema nadamu wakotika uhiso watu aniwahe heze nongo ya kauzambabu onze hizo ya fanya harumu ima siwane ima jivokondo waka uhirengezi za yenti onze ya wakaja joto kini heto kabo hato kamo ima mahalani yotipi ya kajafanya rweru namu wafanya rweru wode mwanadamu wa mwanu. Bahi, tidungu ya siyasa ya komo rangwe makati yayo, na bo, kabli ya yaya bo, miuza bana dukana tika harume parti socialist. Depi 2006, jumo tolu ite na urenga matrak tine dani partaje na katha na katha na urenga na damina. Wano na katha na katha. Bahi, tija tiyandi iso nda komo. Seta en 2007 la premier fois que je suis allé au komo wana mwotuku. Tende tolu komo. Ah, ha ivan inutinri jos ko wando ne da komori wallahi tiremma ni wade zantu hizo ye wade wambao haribo lomo ni ni wamba de denki kutika ubonu kana ngamfu tika ubonu kana ngamfu ngam manama zuki wangu wamba jamali muhammad shafi denda ya biwa ya janu rabona lala enda tsama lala wana komprime wararo bukwa tafikru kana bala wabiri wambao harifo nzidare ajana ndo kana ranga ule tsaba zishinindi baringa ule ranga ule tsiringa e poazo ila tili wakatula wo
buna jamba mvuyu nyezi ngujore hemu mdeza hangu ya domo mdeze rozi katulea ya nuna wana johana basa mba mwanzo mba ubu nwe ya kwenye uodo suku wa madu nakaunwa ubu harumu hayati wangu na bala tiparumu na haupi hacha chiko chiko na ba saba ya mwanzo mba ubu nne haupanya ubu haufanya mba ubu bala hautamba vili vili namba shingo tiranga babiti nocho ajifiri hata shati ulefikuru kanaka mfu ama nzo njenda uwi uodo wakati naka ani ya wete chizi nukone denazine shimi mrunda kumori haruma kenzi juu kenzi juu nenda kumori nenda narimwano wade ula hani horeje unu tibambe kumori no bahi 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 ntuita yo 2007 bahi ni jeli bakishevanu hata 2013 bosambi ya jafanya parti ila ni jenje ni kuhunre rahba ni fursa ni mahabe urninje ni hafili ya nangoza kumori Mugam shukuru Mwenyezi Mungu bahi imro wabili bo kwa sababu shati afilia na ngoza shikomori wallahi di mwananya so ya Abdullah ibn Hassan awakati kao haronesa ukaba ni mwanadamu jorongo wa harisomozinji haronosa harisomesa watu ani yabo amojo ni mwambie nukana woroko ni paralo fije banu yabanu be hamadi komori je unajao siparuira si Muhammad bwana walidahu no Aruna kanu kwa shangro kwa nukentiwe shangro. Nukentiwe shangro. Shangro arantili paniki nilo fijo. Angwe mimi tiringa msomo mwinji. Ti somo haswa tani watu anini mwananya Abdullah ibn Hassan. Nga mshukuru mnyezi mgo wakan ntiho masi wanewa fikuru kanejo kwa kati unijo ka ngamu mazamoni. Pasikuwa aminukana. Zeno wazaka uhunra baundu ya wangu wa subiribu wa wamu prizo. Mimbo sejo katiba suwa mdu. Nsoma rabo. Busejo katiba swa mnu, tuwa manabu. Noti shimiti shubiri. Haizo kwezi. Tirenge fursa inu. Heli panikila roha. Wanubarufu wanjano. Iba wanubarufu Amerika na katha. Leu hadani Abdullah ya kauni. Irungozo harumazerezo. Na harendenro. Paskenge kajazifanya. Yabu baogu ya wangu. Ikawelewa nai hawarenge nai risala ya hangu ijomkini hawa keiho wado hawa nubarufamba jawa wankatha na katha aizo mimi nga mshukurio enamna wakondo ya virilie mirongozi ya hae sabdalangu njuo mitido para na minae muda hata muda mihada timuendiza mesaj pisika miu toko sidoro kana ye ya mungu wakavu ngu jondi harumu okupasyon Jabuko ba henga amiru kana ba hengu joka na mimi ba hengu chohisu kana mimi mro okupasyo pasi nga mina hazi nga mifaranta gam riditi roa vima ya nongo zinchi nga mwanzo nke hula na hula yabo sikia rupa na telefoni wakati hata wakati mjomu wabda yesa wafanyi henu kata vahea njibu ba amurada alhamdulillah njibu Abdallah ya ujoni wano kana tsende nai hautamba nai hanera mesa shanabia leo haunu maslahu kana ya nongoze Emanaka humrongo zena mnaila Dukazi ke msomu Hujuma wa saya Hawallah Abdallah Tiono video yahe Gani mwambioni Njampara Walaka janendiza mesaji Walaka janipara ya kana barongo Shabona paronabiwa tangali video Shangami wanzoni mwambi rukana emana ya kahambazila Ilizi ke msomu hosoni mwasi Vanu anada mweka wadungana Lazima ni mwananya rongoze mwananya kaono mwananya ndenai. Ikhatwari tideka hurongoziwa. No, ikhatwari deka hurongoziwa kujeshi ya welewa. Objective wezo wakanza wambiwa. Pasi kambwa ya mbiwa yeshia. Uhonri hanavari. Ne danje ya mwanadamu tideka harendenai. Luka harendenai. Ya kekardi ya renga konsyansi ya niyahisu kanavati tirendenai. Hautendenai. Hautambanai. Mungu wangu ni mrenge zione mirongozi Abdallah bahai kodifia hanamna wako enjo harmani kwa jele wanga wani para ivanu paro hama pesa komori ivanu peshoru ivanu mufanya ila mifano Abdallah kautowa shai suje ikane diskuria hangu na itowa harmale jijila pari leo Stalingradi nanga mkubali ye erori ya hangu shai zona mzona ambe Duka yo waka hambi Abdallah hau waka humpara hau hata yeye wae gamu aminu kana helewe na mnavokudu na kanza nabi. Wanu manada mwenye ujo tukulia ya benongo hele chengwe ne fursa ne haiba. Vantila vanna kantin loa miche. Mkini amru hanji hazi.
habembeuha hende nai hazamba nai yumkini amdwa njia hadi saka kashindu timizi hauyaza shulisha namna bokondo yazikusudia yode zajiri katonesa mfano ukaya karna henda Komori na hizo yode pozisyo ya hangura nguhale kakarna henda Komori bo walwe iho kwa tufanya zokaya rijuhela mengarendo iho alimchoshele makaulu exactu shai yode de ilundu jofo de makaulu ya korohoroni hangu esansi ya makaulu ya hangu karna henda iho bo walwe iho kwa tu ritanvu wadu wakoza wana katha na katha no kwa tu kirujuhu wa somabareni tserdichi to wawo mfano wakanema beja wende iho karjawana nrongo ya waka na haki katifuri za mrongo zija uo ya ndakadira mbe asha bubaru esheleya eshela katha na katha zo haki ika haki ya rdiana mbiyokana bubaru za nungwa bazila asha balanga buwa kwaze sabalanga buwa wana na katha na katha zo haki yotitahabu watu kufu sha ye makusada ya hema kaulu salamu bala tijaniyo mwana manurdina munga wakanja janiyo na uswami hilo bayo tutabia hangu shewe jomkino kanade zenongo ezazo ga abunga mrejo salamu alaikum gambi uswami donk yago izo na kahamba tizamba na hii hau njaza suli shena mna nako kusudia shezo mimi nako kusudia haswa tan lukaya badi vanuri jwenda Komori rijonda Komori shadenge wala wananyasira wona wendaiho riwono picha talila na riwono picha saru wanoza jirikwani shabadi azila karjauna suiti ya botika utahana amazo na suilindaba enga manzao lewe mwana Mkomori paske wanizwa kamba pia zilenzo pozisyo vokomi uzidifai ukane mwana Mkomori kana hulwaya ya tulwaya ya tedeha sindziani ha harolwa hitwa bezo katina faida mihone sawo mfano heze vote za 2019 rahenda renda raholwale kutulila hata maoneza hunrazuki wangu mtukufu ha metro larif no mahala ni raia ratuka na tartibu kana jorjanie mihaba nono rangubala miuza amba tumkana rangubala ntina ndaruma madamano ya mwenje cho hadam ndaruma madamano kaharia sonjane ndendero la hitwa nindo wanada motsona akili watsona tambahi si watsona ma hikma manu gocho kawyonte izo tsilo banna jo waswili shami hambo kane bwana woyi oinganzo abandaliwa ya prosho hitwa izo tsino ratu zamba nganzo ekanu nganzo mtowe yunganzo ro kubale no kar kwelinga sonje donc rije emabeja wasihula vajiri action sheza dungenri wanruwa ngabi warengwa valabahi wanruwa umu kabati mra subuti adisa tena wasa warengeza bahari wata wana katha na katha purkwa paske wajunrukana kwa jahunda ila circle ya Kikomori ya ladhumu ontipia wajuhe wadunge wanruwao kwa jajuha ontipia kama jajiri street itoka hamado sikuwa sambiala huneda Komori ya darengwa lefijo na katha na katha ya rengwa ya yoha wanruwa itoka hamajuzi ya mramado bi Dr. Salami ya rengwa kadana kadara onale fijo jona ja hata mahakama hera tonda tamba ba jawab ani yode comportement lona ko izo dizona ka kusudia wana mautukufu uka kavati hawa ya ulisababisha rabenga ruju hawo rende rdera sedi ulo Komori dizobahi dizobahi shabo tukaya nangaramba okano waloi huko tufanya nono na mwanadamu jamba hizo ya buha dhili jabu kwa wambawe hizo abdawa gena haki wongwa dhiliyo wongwa dhiliyo miti mengo ni mwana wajomba baruanuka na juhaso pareni hau Yusuf Muhammad bwana ya juhaso pareni hau mahamdu na huma shababi mfano shaa pourquoi parce que nga mkonsidero kane nga mluangale historia ya Usmani Sonko wale kado so pareni wale ngu protejewa haji deklare haji opozo onruwa onruwa mwimilia ngo mprotejeho. Kamu njaparo ishi ya rungule mengu. Ngani mwambiona mnuza amba mrudinze rejezi. Mwaishi ya mapolitiki wafanya revolution ya daula wako ifanya doa na wanti. Izo lizo naka kusudia. Haizo. Saba mirongozi ya bembe uha yendanai. Abdallah hurendenro. Wandange zia. Wardi wandange okane. Yotide kusude ya hangu. Na mimi.
Ntina kahona haya ni mazuki wangu. Ikaunga mdoze mali mwazitowa. Nano wanama warengwa wafungwa. Nano wa tawa harumwe emasoe ya yoyontipia. Hawallahi mwanama zainu hata hanyontipia. Noomi tine mungu ukahari ndhili zenjema zahanyu. Nikangabu mdimu harumwani ya onokana tirongwa nai mi mwanadamu na mniswa mihi. Miti mungu mwono jukodori nirina. Esaba nga saru mambana ndzima. Nga mwishi yao. Helina kitalifiana nesia sayamu inyi baraka sediswalihi. Sha. Nga mkubalukana mwini hawana. Nuhi mabantamba. Nga mkubalukana mwini harande njema zinji. Izo ntina uboili. Ha? Tina uboili. Sha. Harange direksyo. Boko mimi ntio wana masulaha. Yabo mihambo kana ntio wana masulaha direksyo inu. Gono. Nga mrengo. Aminifu wakana nga mrengo. Uka ntio wana kana ngeo masulaha enamna ya unayinu. Nurdini mba ituwa yabo. Si ukita lifiana. Shatuka wakarti haru mabana njima. Si ukita lifiana fikira. Haizo. Haini manama. Ikaunga mjuwa ze judi za hanyo. Ya unukanabala tende nai hautirongwa nai. Nana nyiwaze wa hangu watukufu. Wallahi. Na mniswa mihi. Miti mengoni mwanu wakowa josubuti wajevanu. Wadumtu zanadabu. Hawa mabati onjo par contre kale maadu wano ntina uwa bahama fura yani mambione mbabi yo eba hati da monto ne furso ya ukaya ni parse mzima ni mpweshe hitwa nruwarangamizwana nyasi warimenyenti ya hatu watababisha ruono hayo marango nirenda aone no wanurifanyo hazisina wallahi kabati mungu tujwa yeko moraba ha. Asababu do chanfans aliyofanya wa hii operasyo ya wambushwila. Ihabu wangu jawao. Warimenye ye imaji hatu. No. Komori ito ujulu asababu mpira. Ito ujulu asababu siyasa njema. Ito ujulu asababu shanget jula wa sababu de diktature Osman Anzali wai. Tika urenga furswa inu wanama watu kufura ha. Mramere ni nchole jia tsambali obuni. Rahayon tohle jatambali ubuni. Ni mwabde nukana wanama watukufu. Haini mru. Voko hahisu kanati mnongo wanai. Wallahi nanswamihi. Nanswamihi bayoti objektifu ya hangu. Tika ukusudi ya hule. Ani tika ukusudi ya shizunguri. Ila perpetualizasyon. Ya ila mbwana ukane mbwane la dhimuidumu. Haini wakati majiri mna muvma. Eza jirimbeni, shakazi ya sababisha mtangaju huu, kwa malashi liwelo kanavala siwa turikoza, na rijuhe, eza jirikoni la memshozi, hata hazo ntipia, izole za kahumi, anime ye, ya ruho ya hangu, kaya akarna henda, shabala tukanga mdharau, imbwana, wananyasi, wakondo alo masiwani wefanyao, timengoni mwami, na njina mniswa mihalala hakika, nangamu weshul marhaba wa abdala, wala utiparwe zite. Mide mwana shewaho utiparwe zite. Kawono kanabaru fwende na mbuto nipara. Hau beshwa. Beshwa ngojo kahunru mamru. Woto joshudo nipari samfano. Gami toari. Jabu konga mibanu. Ye mwana mahajimbeswa alieto jo niparu. Baru wala no wala kejabidu fenjao. Tiparwa nifundi mbae Marseille wala kejabidu fenjao. Micho si ujo kitalifia na fikira ni hadisi shekatele ukanatende nai micho mambia fundi wangu fundi mbae Marseille osku ya dubabanu ya takewa wangu madhamana wahe opposition eju wanchompara helewa yode heli wanada mweka udungani wangara nzoke si malaika si wangu kanari ribewe rikose rende nai wakati shekari ziri mbaka mzima hari rumbu mwankili ano sijau na mibano mjokitalifia na minambu shanti na ujua ala lahakika ni wasuli harumu hawayokaya na mbukana hari lewo mruja depitali Ali Muhaji mruja jatosha mruja jahasani hamadi hata honro ontipia subitina mbukana na kwa tuwana hau kwa tufanya rongo. Yabu gejoka wanjelewa. Yabu njelewa. Yehazi. Vokondor loniyo hojuma inti. Vokondor loniyo. Ni madhoma na wa vokondor lonao.
دونك يودي رسالة يا هانغو وتكوف غارجو سوامي ليهانا بنتو تهاني كملي تكو تهاني ما بينوكانا نغامو سوي ميزو نهامبا شانغا مزيتا سو شاما هاو يا كاتسي من بيو هاتن لناي نو شكوريا ويا كباكا مناما هابيزانا بيوكانا ازانغو زيلورن لناي شانغا مانزو نيما بينوكان اما نبدالا كامبابالا يا كوزامبابالا اما بياني هوسو Nadesu ala ya hema bejana itukulia hote ngweni hakauza mbailiki rikizike msomo. Na tijojibiwa inga sontipia rikubali tena ukaya. Ikari kana mwana nyasi mzima harono rende nai. Harirongo zarelewe ikara manga si harongo mbana nzima. Shanro atijihunde na dura dereponsi na mivurano na kadhana kadha bezo kachurenge zemba na inu. Kamu nao, heli wanru alemewa katika wanti wanru wazwa ya mbana. Wanti wanru wazwa ya mbana, wanti wanru kwa hata nguwajuao kalashinikofu isho endini, nguwajuao RPG isho endini, hawa RPD, kwa tuzijua. Ha? Kwa tuelewa, heli ya mbana, emwana ulo mnamada ufalestini, mzadaha hengu mhudumu wa hakume wahe, ngumambio kana, haya ngebidore ngedara ufunge ne majinru ya nuzungu nene doara rukume hitwa. Ngojo ufasha ngojo rakume. Izo raka saruma akili hatu. Ngebido wakati haruma manada mwoyi. Riwaswili haruma daraja jio. Hawakati kao. Eka huliliwe mana. Hura mdadzaho harandoidoro. Wanduzaho kabati ulo na mrali wahi. Engo kona morele. Izo deza unwa na ufalestini. Ilede mana pokoho haswili mama njabala. Riko jarudwa mkana haribu terorismu. Wala kwa juhanzo terorismu. Shabala dobanu wakori wa swili. Na ulatu menza. Haizo watukufu. Na mniswa mihinga ni mtawaniswa maha. Insha Allah mnyezi mgujo jediye kemnelewa. Shati kusulibe shwa ngasimasi univeze nifanya risala inu. Nti lazize ni mwabienu kana. Hai ni mwanama boza inu. Na ni mwaka komori hanyo ntipia wadadza hatu. Nwanashwa hatu. Ihasu watanu wa humjwa wekoni. Namni swami hi eketo kamono karatende na iba mi mwanadamu. Na munga mwanzo ni profitera hane jatimizi wano. Ni mwabia nukana. Nugoze mwana mshuwa hatu. Mwikoni akafanya video juu jana. Ya usana lobu njiliyo la kaikoni. Timelewa. Shani mwabia ni mwabia ukana. Wallahi mwumdate baraka. Nda wangalele tengo la kabala. Uwa ikoni wakweli kwa ja kabala. Kabati mla josibutende mili ya maului jawala haruma bunjulu jalila. Rengele roha hobo shababi wikoni. Malgreo haraulio shangwa jokana Usmana Ansali. Ila aduwi mubin. Nangamazono habi wakana. Zinformasyo rankiwa zo. Shaihani. Hato wafungu la mapesa latu kama shashi. Hena mri akahenda bala. Heza ndabokodo zilio. Haka hunkwa vero ekivalazi uzili. Haka hunkwa ralizi uzili noyende. Kono, avungu avo narike makini. Banga mwono kana zimaliza komor, ulo kana zirengo zirumiliwa nzia za maslaha za msomo na sante, na kadhana kadha harume komori, shanga zibiri. Ani zidziwa ile mwana wa anzali na anzali wa juwa rumia rumaze kampanyi za hao. Banuwa wesa wanditazi kampanyi za hao dauno wa saya, wanzo yuda rumaze vote. Haizo. Wanama watukufu, mdaza angu mdaze mtukufu Bibi Jamila, hanyonti pia na mwanama Dima Abubakar, Dereman Mohamed, ngari mshukuri yaoni, ngari mwesonu mnyozi mgo amana, bama ulungar jorenda hazini, insha Allah, na utahaswa maha, humtabishani lirainu, shanga ni mmeyoni hamara ya saya, mpartaje video ino maksimum, ili ebalbala yujulawa, insha Allah, uzuki wangu nurdini mbaye, marahabame njiba, usikuwa leo unutivu mwesa ushukurunika ila mabizazio za hangu ha? Na rangwe mezi ila wanti wa hichisa toma awungu avo masumema kwezi wassalamu alaikum.